Yo Gundam, yo get it. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Okay, you know, Ne kadar zor bir şey.
Yes. Naye bwaba kapalaga yalinga kola olukoso tewalinga omusimba kiekyo
simbe ina akadumu. Ewele manya, osobo lati. Ukutugere ewele manya, neza mani, ono. Kaya yuka asimu la wama. Kaya tumugezeko na wama. Ayo vodi. Kati simbe chukifunde ya manu, wana akadumu. Wame ne divu, eviziba manu. Yes. Yeah, ati na ukunywa la misinga ujaba freedom yeah. Kwenye kaje mazo kusinga wakama wangebo mnate wamba beko sika kucha kukura kumbe ati nebo yo kira no iti la na hiredi ukudi feli wanga nebo ya wangebo nebo kumuza wangebo kende sinda na yo kende wende kumina kumbe wende shamu zinje. Ya kutu mkoti ya ilo mbuni ya ilo mbuni ya kututu waka ambi watene ya mbuni alo wata kutu kwa mbuni ya chiku mbuni ya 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 mbuni kwa mbuni ya sige ya kusomu watu ya kututu ya mbuni usoka ya mbuni ya kutu mwenda weka la kasa kwa weka yunga kwa mbuni ya wa to nako wa chama kure biyo kwenyini tini waka ni Je vais vous dire que il a beaucoup de choses. Il y a des choses qui sont très importantes. Kuanga, wali watu wa dawa kwa damu wako, sio kwa nayo kama wako, ruachi. Amau dilevo na dada na kwa dada na kwa at, muda amala kola chini. Muda kola chini ndi kwa mwai platform. Isiwa, at wake wake, muda mwa tiza. Amundo wakuwa mwenye mumi wa dawa, sio kwa nayo kama mumi ya dawa. Na yafu, nebo yimba na kama ni ndeka yimba. Tere ya kala kama ni. Lama kwa pas. Ah, oni mwingi. Sula gita, zanyi ni zanyi. Kwa drum, sinua kato kwenye mtu. Nimi mtu. Sika kwa gezo kumula wakula business? Siya zin business. Wala, zina kaya reflexo. Nye huko, ite vye vye. Nimi sate mtu, nite kwa penana. Waka rindo wa mkasa, nje wange siku ya nami kile dara hili jimisi. Nje wano kusika hindi usake mbisi kwa la mbisi. Kwa rindo wa mkata mbisi kwa la mbisi. Kwa mbisi kwa mbisi. Kwa mbisi kwa mbisi. Kwa mbisi kwa mbisi.
Okay. Mobulungi ya abantu ne bakusalirwa actually tata wanga tubideko kumacha ngamba Ben bu
Okay, embozi yafe kwetu kwetu ambudu na kuhuwa lero tuwa de pisa isa mo kwa mungula mnea na tubo bebe chigambo chia yu mbe cha umu mbe Kati kwa kusangu ya kuhuji Ii, kwa sana kuhuji ndo ni kutu jangu jona So, kwa metaka mwendo, kwa metaka mungeri ya njao Ya so kwa metaka kumwezi, so kwa metaka kuya kurima So kwa metaka kundagala, Super metal side of his own. Which is a good bit. Yeah. Yeah. So there are missing a little bit of it. I mean, magic. One of our magic jokes from that. Matias, some of you have been around the cattle. And so I'm driving. No one of our magic jokes from that. Oh, we're in the world of no more. We're in the world of the cattle. But we're going to have a machine. Subscribe to Uganda Byogere, tuli nawe.